mbona lazidi kwa kubwa, penzi la dada na kaka la sababisha makuu, penzi la dada na kaka mbona lazidi kwa kubwa. Afadhali nimekuona tena kwa mara nyingine Chimami. Mimi jambo langu lipo pale pale. Natamani walau utambue kuwa mimi nakuhitaji na nakupenda sana. Basi naomba unipe nafasi kwenye moyo wako. Malesa, nikwambie mara ngapi kwa siwezi kuwa na wewe? Huruma yangu kwako ni kubwa sana, lakini moyo wangu uko kwako. Hata kama unipendi, mimi nachotamani tu ni kuwa na wewe karibu. Mambo ya kupendana, utanipenda hata mbele ya safari. Nishazunguka sana, sijaona mwanamke mzuri wa kunivutia kama wewe. Naomba basi ujali hata hisia zangu. Mbele yangu simuoni mwanamke mwingine yeyote. Malesa, mimi sikupendi. Nikwambie mara ngapi? Siwezi kuwa na wewe. Moyo wangu kuna mtu nampenda. Naomba basi unielewe. Simama na kuomba. Basi naomba unielewe. Kama mwanaume nimekubali kupiga magoti mbele yako, tena hadharani na watu wananiona. Basi tazama ni kiasi gani mimi niko serious na wewe. Naomba unyanyuke. Umenikubali? Naomba uelewe kwamba siwezi kuwa na wewe. Sio kama mimi sikupendi, lakini moyo wangu na mtu mwingine. Chimami. Kaka. Sikiliza ndugu yangu. Unawezekana kawa ni mwanaume mzuri sana. Handsome boy. Una kila kitu ambacho kinastahili kuitwa mwanaume. Na sio kwamba mimi ni mkaksi, hapana. Ni mtu ambaye napenda kujenga kitu kabla kijabomoka. Napenda sana nione maisha yako yakiwa mazuri na unapata familia na unajenga vitu vingine vya msingi. Unawezekana unampenda sana kweli mdogo wangu. Maana kila picha nilikuwa naiona sina haja kukuuliza. Ila huyu bado ni mtoto mdogo sana. Mwili usikutishe kutoa kwenye line na kumuona ni mkubwa mwenzako. Na kitu ambacho wasikipendi ni kumuona mdogo wangu akiwa analia machozi kwa ajili ya kitu chochote. Kwa hiyo subiria tu maoni ya familia. Siku akikua tutakaa, tutamwachilia kwa jamii. Halafu mbwa mwitu mtajichana. Ndoke. Ona sasa, ona maumivu nayopitia mie. Ona sasa, ona wivu wanitesa mie. Yani sielewi, nimezoa aibu na wala sijui tapata wapi suluhu. Yani sielewi, nimezoa aibu na wala sijui tapata wapi suluhu. Penzi la dada na kaka mbona lazidi kwa kubwa, penzi la dada na kaka la sababisha makuu. Dennis. Tatiana. Nice to meet you. Mambo? Naweza nikasema niko poa ama siko poa. Kwa nini sio poa wakati nikicheki uso wako na nuru tele? Ni kweli, lakini unajua jana ukujali kabisa. Nilisubiri vya kuchosha lakini hujatokea. Kwa hiyo ndio imenifanya nimekuwa hivi. Tatiana. Hicho sio kitu cha kufanya unilane kiasi hicho. Ni kweli. Lakini unajua kwa sasa niko na Chimami mdogo wangu. Siwezi kuongea chochote mbele ya mdogo wangu kwa heshima. Sawa Dennis. Natumani kesho tutafikiria tunakutana. Na nafikiria utuvunja promise kwa mara nyingine. Tupate muda mrefu sana kuzungumza mambo yetu. Si unajua wakati unakujaga unakaa kidogo na kuondoka. Kesho lazima tukutane. Iwe isiwe. Liwe jua,
iwe mvua lazima tukutane. Lakini please naomba usinibane sana kwa sababu siwezi kuongea hisia zangu mbele ya mdogo wangu. Sawa, usijali. Nitakusubiri. Kwa hivyo. Okay. Later. Take care, sana. Karibuni. Asante. Asante mama. Nyewe wawili mlikuwa wapi? Maana toka mlivyotoka hapa mpaka saizi ndio mnajirudisha. Hata na wewe Dennis naye kwenda kumfuata huyo ndugu yako tu masaa yote hayo. Mama, lakini tumerudi. Hata wangu usifanyi chochote kwa njiani. Kaka mwenye kanikuta wakati narudi. Samee mama yangu. Mamdogo. Kweli nilitoka mimi kumfuata mdogo wangu baada ya kuchelewa. Lakini si unajua mimi nikiwa na mdogo wangu mara tunaonyeshana maua, mara tunapiga story kwa upendo, Ila usijali mama yangu bana, tumerudi, tushakuwa nyumbani sasa. Haya, mimi nifanyaje tena? Nendeni mkake hiyo chai tuje kunywa. Mama, tusamee, haturudia tena. Dakika 5 tu zenyewe nyingi. Sasa hivi chai inakuwa mezani. Mama pa breakfast atakayetupitisha. Apungue. Kwa mnafanya makusudi kuninyesha chai saa 6. Chimami mwanangu, ushakuwa sasa. Maana sio kwa chai ya leo. Wewe mko wangu atafaidi, yaani kama nini? Mama, mimi sikuolewa kabisa. Yaani sita kusikia mambo ya kuolewa. Nishamzoea kakaangu. Kwa mimi mambo ya kuolewa mama sasa kabisa. Wewe Chimami, mimi mwenyewe kaka yako natakiwa nitafute mjengo wangu. Nikishapata mjengo wangu, nioe, nikatulie na mimi kwenye maisha yangu. Sasa unaposema umenizoea na maana utaondoka wote, utanifuata? Yaani kaka, utavotia mguu wako tu na mimi nimo. Yaani sitaki kuolewa kabisa. Sitaki mimi. Na msitaki kabisa mniambie mambo ya kuolewa. Wewe mtoto wewe. Kama mimi sitaki kuolewa bwana. Sasa kama utaki kuolewa ndio umfuate mwenzio. Mwenzio atakuwa na maisha yake, ataoa atakuwa na mke wake nyumbani kwake.
Umfuate kufanya nini? Utakaa hapa hapa tutazeka wote. Si utakuolewa? Mama, hata kama mimi sikuolewa, yani kaka atapotia tu mguu na mimi nimo. Nishamzoea kaka mama, mimi tu kwenda kuishi na mwanaume mwingine. Siwezi. Hivi unajua mimi niko serious na wewe baba? Nisikilize basi Tatiana. Mimi sasa hivi niko na familia yangu. Siwezi kuongea kitu chochote. Ndio maana nikakwambia nitakuja kesho, tutakaa vizuri, tutaongea, tutaelewana. Basi sawa. Lakini natumani utawahi kuja kwa sababu nimekumisi sana. Na nahitaji muda mrefu sana kukaa na wewe. Isiwe kama kila siku unavyokuja tu kidogo na kuondoka. Sitaki visingizio vyako, sawa? Naelewa Tatiana hisia zako. Mimi nikiwa na familia husipendi kuonyesha tabia zangu halisia. Dennis. Alo? Wewe Dennis. Sasa ndo nini tena hiyo? Sasa. Mami, lakini una nini wewe? Mimi nimekupisha, nimetoka ndani, simu yangu imeiba. Niko hapa naongea na simu, unakuja unakata simu yangu. Unakata, unajua mimi naongea na nani? Kipenzi, unajisaulisha. Poli niambiaje? Nini kwamba usikuongea na mwanamke mwingine mbele yangu? Sasa Chimami, nisikilize basi. Mimi nimetoka ndani, nimekuacha pale. Wewe umejileta mwenyewe, mimi nimekaa pembeni. Hivyo unavyofanya unakosea. Naomba mimi simu yangu. Chimami, naomba simu yangu. Chimami, naomba simu yangu. Kaka, ndo umenunia. Usinune bana. Sasa Chimami, wewe umechukua simu yangu wakati mimi naongea na mtu wangu wa muhimu. Ulizani hicho kitendo na kizuri nisingenuna au sio? Mimi sipendi unakasirika, lakini unachofanya ni kizuri pale. Uliniahidi nini na umefanya nini? Sawa. Ila kata, nataka nikurudishe kidogo. Najua utanisamehe bwana. Ushazoea bana. Unanipa sumu, baada unatafutia maziwa.
the right. Zest is on this beat, ladies and gentlemen. Hivi nakupa nini kinachofanya usiniachie? Sina hata madini, pesa maalum ng'ang'anie. Ninakupenda najua, ila moyo unauma. Siku ikifika utosema naondoka. Sitochuma chozima nyasi kwa kibarua, na ilo lako kaliotonitoka. Nisichokuwa nacho mwingine kajaliwa, naofia sana hasa ya kwako macho, vya kwao kiangalia naumia. Sijiamini hata kama na kumiliki, sijiamini kwa maana binadamu haturidhiki. Sijiamini hata kama na kumiliki, sijiamini kwa maana binadamu hatutabiriki. Nataka niambie hujafurahi tu. Mimi nimefurahi lakini kiasi tu. Mcheza kote huko. Basi amka tucheze wote. Naendelea tu. Amka bwana. Wewe cheza, mimi nakuona. Wewe cheza, mimi sina kuona. Alafu nikicheza mnaamka nacheza. Kweli. Halali kigumu, furaha machozi kwa njia, na mapenzi magumu, kicheko machungu talia. Kaka na dada. Nafurahia sana kuona na ndugu mnapendana. Yaani najisikia amani, yaani najisikia furaha kabisa. Watoto wangu mnapopendana, mnaelewana, mnafurahi kwa pamoja, yaani ni raha. Sasa Chimami, Ndio mama. wewe tena umpatie mito. Sasa Chimami, Abe mama. uende dukani, ukanunue vitu vya kula mchana na jioni. Sawa mama? Alafu upitie pale kwenye fridge pale. Kaangalia kitu gani kimepungua, kama matunda hivi nini. Ununue. Sawa? Sawa mama, asante. Kipenzi, vipi utaniunga mkono? Mimi nitakusindikiza, lakini sitaki tuchelewe. Maana kumbuka asubuhi tulimuuzi sana mama. Kwa twende haraka na kurejea, ili mama tusije tukakuta tayari kashakunja sura yake. Sipendi kumuona mama yangu akiwa amenuna, au sio? Atumkeri, tunaenda tu chap na kurudi. Na kweli mstereo, maana asubuhi mlinyosha chai saa 5 hapa. Sitaki kabisa, mimi kwangu mnajua. Saa 7 chakula tayari. Tunaelewana? Sawa mama, hatutokukera. Mama, tulipotea wakati tunakwenda. Sasa huu ni wakati ule tunarudi. Yaani tutafanya haraka. Hautoamini kama tumefika dukani. Basi haya, nendeni. Sasa Chimami,
Mbona tumekaa tunaangaliana kama majogoo, hakuna anaingia dukani kununua. Nunua basi sisi tukasieleka asubuhi tukamuuzi mama. Kipenzi, baada umenisindikiza, mbona unisaidie kununua? Mimi na huyu hata hivi yani. Hapana Chimami. Alex namjua fika. Anaga shida na mtu. Yaani duka hili mtaa huu kuna watu ambao wana kauli za biashara ni hapa. Kipenzi, kwa hiyo uniamini au? Umeanza. Wewe ukiniona nikiwepo mimi hapa na kwako naita masingizio. Wewe uelewani na mtoto watu wafanyaje? Mambo mengi, naomba tu nisaidie kipenzi. Umenisindikiza jamani. Ushanena mimi gari lako. Matumizi nani mahitaji yote tunajua. Nayajua. Oya bablai. Chimami. Mama. Chimami yuko wapi? Hajafika hapa nyumbani? Sasa kama yuko hapa nyumbani si ungemuona? Wewe macho yako siku hizi hayaoni. Wewe ndio umetoka na Chimami. Alafu unakuja kuniuliza mimi tena habari za Chimami. Chimami umemwacha wapi? Si mmetoka wote? Mama. Niko mimi nimeondoka naye. Lakini tulipofika dukani pale akaniambia basi kaka nisaidie kununua hivi vitu. Mimi nikawa naongea na Mangi kakaa hapa nyuma. Mangi kanihudumia kamaliza na geuka tuondoke simuoni Chimami. Basi ngajua mimi kakimbia kaja nyumbani huko ndo maana nikarudi kukuuliza mama. Naomba nenda kamfuate huyo Chimami, murudi hapa. Maana mlitoka wote na nashangaa mnarudi mmoja mmoja. Hivi nyinyi mna nini leo toka asubuhi? Sasa mama mimi namtafutia wapi jamani? Kipenzi bwana. Chimami nisikilize. Sasa unacheka nini? Tumeondoka wote dukani. Nahudumiwa vitu mimi nageuka sikuoni. Hapa nimerudi nyumbani kwa nagombana na mama afu unakuja unacheka. Una maana gani Chimami? Asa wewe nawe ulikuwa wapi? Chimami. Hivi nijaribu kutumia lugha gani uweze kunielewa? Maana mpaka sasa hivi sijielewi kabisa. Nazunguka mtaani hapa. Sielewi wapi nitaweza kupona. Lakini kila nikikutazama wewe naona kabisa tiba yangu ni wewe. Kwa nini unanifanya nitangetange kama mfamaji? Siwezi kuwa na wewe Malesa. Kama haitakuja kutokea. Alafu pia kitu kingine utambue kuwa siku ukiniona kokote niko na kakaangu, ninakuomba ukae mbali na mimi. Hivyo unajua ana maana gani kwenye moyo wangu au ana thamani gani kwenye moyo wangu? Alafu pia kitu kingine, mimi siwezi kuwa na wewe kama na haitakuja kutokea kwenye hii dunia. Sipendi Malesa. Na hiyo ni kila siku nakwambia. Hakuna kitu chochote ambacho utaniambia mimi nikakuelewa. Dhahiri naona kabisa wewe unaweza kanikubalia. Mbona uwezekano huo upo? Sasa kwa nini mimi unifanye niishi kwa kutapatapa? Malesa, hivyo uelewe nini maana mtu akikwambia kwamba hakupendi? Sikuhitaji kwenye maisha yangu. Basi tambua hilo. Mimi naomba nipe nafasi kidogo tu. Kidogo tu, yani walau nipate hata nikubalia hata mwezi mmoja tu niweze kuwa nawe karibu. Uko mbeleni utanipenda tu na kuahidi kabisa nitakuzilishia kuwa nakupenda.
Basi nipe nafasi hiyo Chimami. Mbona nifanya niteseke hivyo? Au unataka nilie hapa? Unasema nilikuwepo. Mimi niko pale dukani. Sema tu kuniona. Niko tu nataka nipime upendo wako kwangu. Kwa sababu unanipenda hivi. Unamuona mwanao mama? Unamuona mwanao mama? Hivi nyinyi mna nini leo? Maana toka asubuhi nashindwa hata kuwaelewa. Huyu amekuja ana haha anakutafuta wewe. Wewe ndio unakuja sasa hivi. Hii ina maana gani? Amna mama. Sio hivyo. Niko hata nione tu kipenzi changu ananipendaje. Hebu acha kuchezea watu akili. Hizo akili zako usifananishe na akili za watu wengine. Basi mama, nisamehe, sio tena. Hiyo misamaha itakuwa mara ngapi? Nenda kafanya maarifa ya kupika. Unaniona mama? Watu unapima upendo wake. Usinione kijana, mimi mwenyewe na pressure. Utakuja kuniua Chimani. Nafurahi sana hivi tunavyoona familia yetu ina furaha, ina amani, ina upendo. Nawaomba wanao upendo wenu uendelee hivyo hivyo. Maana hatuna mtu mwingine tunayemtegemea zaidi ya sisi tu kama sisi. Tupendane jamani. Na hata kama ikitokea siku nimetoka katika uso wa dunia, basi wanangu mpendane. Sijui mnanielewa? Sawa mama. Pia mwenye pia na furaha kwa sababu familia yangu ina amani. Hata mwenye pia anakuwa na amani. Lakini mama, kwa nini nataka kukijua? Kitu gani hicho mwanangu? Kwa nini kipenzi changu ndo amekuwa kila kitu kwangu tokea nimekuwa mdogo mpaka hapa? Kwani mama, wazazi wangu nini kiwatokea au wako wapi? Chimani, hebu achana nayo mama. Wewe bado mdogo sana. Itafika tu wakati utajua, wala usijali mwanangu, sawa? Kwa mama mimi bado mdogo? Wewe Chimami, si mama anakuambia kwamba wewe bado hujafikia wakati huo wa kujua hayo mambo. Hata mimi natamani kufahamu. Lakini nasubiri tu siku mama akikaa vizuri, atakuja atatuambia. Leo tumemaliza kula. Tumesema tutoke kwenye garden, tupunge upepo wa maua, tusikize visauti vya nyuki nyuki, tule matunda, tuenjoy. Sasa unataka mambo ya kutiana simanzi tena jamani? Hebu tuleni matunda basi. Sawa. Kando mmeamua hivyo kunificha. Vipi dada? Wewe ni mwenyeji wa humu ndani? Hapana, mimi sio mwenyeji. Nikuulize wewe. Labda unahusika na mwendani? Hapana, hata mimi sio mwenyeji.
Wewe vipi na umefuata nini hapa? Kama nilivyokuambia blaza, mimi lengo langu sio baya. Nina malengo mazuri tu na mdogo wako. Kwa kukuaminisha hilo, hata ukisema nije na Mashe hapa, mimi niko tayari hata kumuoa. Wewe, umefuata nini hapa? Ungefikiri ningefuata nini? Nimefuata kakako. Kwa hiyo, unavokutana naye huko njiani haikutoshi mpaka uje hapa umuulizie? Chimami. Basi, kwa mkalimu sawa. Nisikilize. Mimi nakusihi usirudi tena hapa nyumbani kwa ajili ya kumtafuta mdogo wangu. Na kizuri mimi ni kijana muelewa, sio mgomvi kabisa. Ila siku nyingine ukirudi unaweza kukutana na sura tofauti naye. Kwa hiyo nakushauri tu mdogo wangu, unaweza ukamove on. Wewe, iwe mwanzo na mwisho, ulete wa miguu yako kuja hapa kumuulizia kakaangu. Kutanini huko ila sio hapa. Chimami. Hebu sawa. Tatiana. Hebu naomba unisamehe basi. Ila kwa hapa nafikiri sio sehemu sahihi na sio sehemu salama ya mimi na yeye kuongea. Tutakutana tena baadaye. Sijapenda. Sorry for that. Penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kubwa? Penzi la dada na kaka la sababisha makuu. Penzi la dada na kaka. Chimami! Chimami! Ona sasa, ona maumivu nayopitia mie. Ona sasa, ona Abe mama! Tesa mie. Yani selewi. Abe mama. Nilikuta muda wote ulikuwa wapi? Nilikuwa kule garden kule. Nimeenda kumwangalia kaka yetu katoka mazoezi na alafu nitika kule garden mama. Sasa kachoka mwezio, maana ndo karudi mazoezini kachoka, kwa hiyo anapumzika kidogo. Haya naacha basi kama anachoka. Wewe umeshakubali mwili uwe tipwa tipwa kama mimi mama yako. Kwa hiyo muache mwezio afanye mazoezi kwa afya yake. Na wewe ukitaka ungana naye. Basi mimi nilikuwa nakutafuta hapa ili tuje kufanya maarifa chai. Si unajua tena kumekucha. Sawa, lakini mama naomba nikamwandalie kaka maji kwanza kabla ya yote ya chai. Kabla ya chai nimwambie kwanza kaka maji akaoge. Wewe tena na kipenzi chako. Mimi nani niseme? Nenda kaandae maji. Ona sasa, ona maumivu nayopitia mie. Ona sasa, ona wivu wanitesa mie. Pole sana kipenzi. Leo umewahi kuamka. Lakini mimi sijapenda kulala pale kwenye garden. Ndio sio sana sana kulala pale. Nimerudi mazoezi nikiwa nimechoka, kwa hiyo nikasema kwa kwanza nijilaze pale nipate hewa ya maua. Sio mimi napenda sana maua kama nyuki vile. Kwa hiyo nikasema ngoja nitulie pale, afu kisha tulia. Taamka nitakuja ndani tu. Afu pia kingine nimekuandalia maji ya kuoga. Pia nimekuandalia dodoki na sabuni yako. Sisi tunavoshea. Sisi tunavoshea na mama fulani pia. Sio wewe unapenda sana kiasi. Okay, my little sister, thank you for all. Nakupenda mdogo wangu. Unaonyesha uwepo wako ndani ya hii nyumba na unanijali. Kwa hiyo, nahisi niko na baba, niko na mama
na niko na wadogo zangu na watu wengine. Kwa wewe mmoja tu naona nyuso za watu wote ndani yako. Asante sana. Ila kingine, ukishatoka kuoga uje mezani, chai itakuwa tayari. Usijali. Naomba nikupokee. Wow, jamani, mnapopendana mpaka najisikia raha. Yaani hata siku nikiondoka katika uso wa dunia, yaani nadhani hata pengo langu halitaonekana. Mama, usiseme hivyo. Yaani kwenye hii dunia hamna mtu aliyekuwa kama mama. Mama ni mama. Yaani hata ukiondoka leo duniani, pengo lako litabaki pale pale. Pengo lako haliwezi kuzibwa hata na trailer. Kwa hiyo mama utabaki kama mama, na watu wengine utabaki kama watu wengine. Ibaki hivyo tu mama yako. Yaani mama yangu, nikiwa na kipenzi changu huyu, cha kwanza moyo wangu unakuwa na amani kabisa. Afu kingine, naona nina kila kitu hapa duniani. Saa nyingine siwakumbuki hata wazazi wenyewe, jinsi ninavyompenda kipenzi changu. Chimami, hebu bwana mwekee mama chai bwana. So umesikia nataka kuondoka Mama, kaka, mimi kipenzi. Mbona mumu ndani mnasiri sana? Hivi mimi ni mumu au? Mama hataka kuondoka, kwa hiyo mwenye chai afanye safari yake. Mama, unaondoka? Ndiyo naondoka. Kwani huna habari na kati nimetangaza kabisa jamani, naondoka. Nakumbuka siku ya nyuma uliniudhi. Ulikuta mimi nakuja na simu, ukakopua simu yangu, afu mimi nilivyo mind mchongo, kaja mbele hapo kanichezea muziki kwa ajili ya kunipa furaha. Nakumbuka. Sasa mimi nataka nikuonyeshe utofauti wangu mimi na wewe. Mimi nakupenda sana kuliko unavyonipenda. Wewe unapenda kunifurahisha nikiwa nimekasirika au nimenuna. Mimi sitaki kukupa furaha tu wakati wa huzuni. Mimi nakupa furaha wakati wa huzuni na nakupa furaha wakati ukiwa na furaha. Sasa hivi uko nomo, hujakutwa na jambo lolote baya, upo tu uko happy, lakini nataka niongeze hiyo furaha yako. Sasa na nyimbo yangu moja nimeiandaa. Kweli kipenzi? Yeah. Sijatunga mimi, lakini najua kipindi hiyo nyimbo inatoka ule kwa mdogo sana. Ndio kipindi hicho nahangaika na wewe. Sasa nataka nikuimbie, afu ufananishe na hizo nyimbo zenu za saizi. Kipenzi. Unanishawishi nataka kuisikia. Fanya basi uniimbie. Tayari. Iwapo ukiondoka mpenzi, taondoka nawe. Sifanye kukufuta machozi, bali nitalia nawe. Samana kugeuka mpenzi kunitazama, utaki awe na. Hata kama kuna kosa kwako nililofanya, nieleze awe na.
Chozi lako la thamani unaliachilia nguke. Tulopanga zamani na maana si chochote. Kipenzi, umenipiga. Hata kuniambia kwamba mimi nyimbo sijazaliwa. Niko nimezaliwa. Wewe uko umezaliwa wapi? Haya, nani mtaji? Sikasi mganga wewe. Wakati Jumanecha. Umenipiga uongo tu. Ndani tunawasanii jamani. Ngoja tupambane tutafute hizo hela za kuwapeleka studio. Yaani mama, yeye kaka anajua kuimba. Yaani kipenzi changu anajua. Yaani niko radhi hata siku nikaimbe. Nipeke tu studio. Kwa sababu anaimba vizuri. Acha tu. Sasa wanangu, mimi muda ndio ushatupa mkono hivyo, inabidi niondoke. Kwa hiyo Dennis, nakuachia dada yako, umwangalie. Sawa? Mama. Swala la kumwangalia mdogo wangu ni jukumu langu. Nitamlinda kama unavyoona askari analinda bunduki ikiwa begani. Wala usiwe na hofu. Na wewe Chimama, Ambe mama. umwangalie kaka yako. Uhakikishe anakula kwa wakati. Sio tena mazai mimi nimeondoka wewe tena mambo ni kuchati. Sawa. Sawa. Zile chai za saa 8, sijui saa 7 sizitaki. Saa 7 ni chakula cha mchana, chai saa 2. Tumeelewana? Yaani kwenye swala la kula mama, toa hofu kabisa, atakula masaa 24. Mradi mimi kipenzi chake nipo. Usisahau tu dawa kupunguza unene, kwa sababu utamkuta mnene zaidi ya. Haya. Sasa mama mbona unaondoka mapema sana? Sio subiri chakula cha mchana. Nitachelewa. Si unajua ninapoenda hapo pia ni mbali. Wala hata usijali mwanangu. Hapa ni nyumbani, nitakaporudi mambo yataendelea kama kawaida. Lakini sasa hivi ngoja tu niwahi. Basi wewe kutoe mama. Haya. Ila mpokee. Wewe kutoe mama. Haya bwana. Safari njema. Mwenzetu, safari ya wapi? Chimama. Mimi naenda kijiweni kwa Masela. Unajua sijaenda muda mrefu. Mimi naenda kuchekiana na afu baadaye nitageuza. Muda sio mrefu tu, sikai sana. Nisubiri kipenzi, tunaenda wote. Sasa Chimama, mimi naenda kijiweni, naenda kwa Masela. Wewe unaenda kufanyaje? Haijalishi unaenda wapi. Wewe unaenda kwa Masela, hata ungeenda nchi ya upe ya vita, tutaenda wote. Yaani ni bamba tu bamba. Sikuachi. Sikiliza basi Chimama.
mama mwenyewe hajafika hata mbali. Na pia kaacha kukabidhi majukumu kwamba unitizame nile kwa wakati. Sasa mimi naenda huko kijiweni. Nategemea nikirudi hapa nikuta ushafanya mambo yako ya makolonya vyapati na nini, mimi nikija hapa na kinda nataka tuende wote. Sasa unaona ushaanza kukengeuka kauli yako mkubwa usi. Kipenzi, hapa ni majukumu yangu. Tunaenda huko tukirudi tutapika. Lakini sikuachi. Ni bamba tu bamba. Sawa. Nisubiri dakika hii moja. Nenda kubadilisha tu nguo ya chini. Sawa. Usiniache. Wewe chini ya mama. Kipenzi, tayari tuondoke basi. Kuna plate yangu hapa naitafuta simu. Kaka, una mambo mengi ngapi sha kichaga? Hivi mnajua nini wadogo zangu? Yaani mimi na ndo maana nawakubali nyie. Yaani hapa mtaa mzima huu, mtaa mzima yaani mimi nawakubali nyie. Hawa ndugu zenu wengine wote zeshe, yaani mieyusho. Sijui mnanipata? Yaani mimi chimbo lolote ile nitakaloingia, vuba lolote ile nitakalolipata wadogo zangu, lazima nyie muenjoy. Msio kama wale watoto wa mtaa wa pili wale. Wale wenzenu wale kavu. Alafu mimi hata siwafagilia. Sijui umenielewa mdogo wangu? Idi brother, wenyewe haina kweli. Wenyewe msiwaze. Oya. Oa, baby bali kapteni. Huyu mdogo. Mtu vipi? Kama gani? Naona mmekaa mmechili wenyewe, mnaskuti mdogo au si? Sema nini mwanetu? Umeyumba. Tena umeyumba sio kidogo. Sasa hizi ndo kidogo gani unazotuletea maskani hapa? Hatukatai wewe familia yetu. Ila sio na wewe ndio unaleta mpaka familia yako maskani hapa. Hivi pila likitokea hapa anajua njia yetu hii ya kutokea au? Pila likitokea anajua njia yetu ya kutokea. Oa, mwambie kabisa ule ukuta na uona pale we. Ile ndio njia. Anaweza kuruka yule. Oa, sikia manetu. Unajua umezungua kinoma manetu. Habari za kutetea uza mboga maskani atumaindishi. Usi mtoto cha itambi mboga 8 laini kabisa unaweza hata kuruka ukuta huu. Mtoto nyepe kama hivi. Unazingua manetu. Dakika za mwisho hapo umekuja maskari weupe hapa, tutakimbizana. Sina nielewa. Bwana mtoto namuona mtoto huyu hapa kavaa suruali. Anaweza hata kuruka ukuta. Manetu nazingua. Nyie mnajichukulia kina nani kwa mfano? Au kisa mmeshika msigara yenu tu mibangi sio kitu gani mnajiona miamba wenyewe? Mmoja vivote mnavyotaka mimi pia nataka. Msinichukulie poa au kisa nimevaa kimini ama mnanichukulia baridi wenyewe. Au sio? Umeamua kutuletea mashauzi maskani. Atuchambe. Kwa sister. Wanachoongea wana hapa ni kweli. Kwa mfano likatokea la kutokea hapa. Unaweza kuruka ukuta kweli hapa. Hapa tunakaa watu ambao tushakubue. Hatuna bibi, tuna babo, tuna mjomba wala shangazi. Wewe mtoto mdogo maziwa. Muda wangu baki nyumbani upo unapika mtoli hapa unakula na kaka yako. Oa, sikizeni wanangu basi. Hii si wezeshen mwanangu. Hiki ni kitu cha kawaida. Kuna mtu amjui sister yangu kijiwe chote hiki. Na mimi muda wote, saa yoyote natembeaga na sister yangu. Eneo lolote lazima niende naye. Na mimi nimetoka maskani leo sister kaningangania anataka kuondoka na mimi. Kwa hiyo ningemkataa kisa eti kuna wauni hawamtaki sister yangu. Mimi mngeniona kweli mimi na akili au si? Ila sikia mwanangu. Au si? Lisiwe dili kubwa sana. Kama sister yangu ndo kawakaniki kwenye kijiwe chenu. Mimi namchukua sister yangu tunajichenga au si? Bakini na kijiwe chenu vuteni masigara, endeleeni kuwa wauni au si?
Kaka, hebu tuondoke bwana. Wewe tu mwanangu. Sasa unataka mpaka litokea kutokea. Tunakwambia ukweli hapo unaona kama vile sisi tunakuimba. Maskani mwanetu. Hivi nyinyi mnamuelewa? Ukanya maskani kusikia mimi nasikanyage hapa. Mimi hapa. Wasikizeni, ndio maana mimi nikawaambieni kabisa takia hapo mwanzo. Mimi nawakubali nyinyi tu. Watu wengine mnaona makawa kubwa lakini zesheni. Sio kama hivyo. Poa. Mimi naona kama kashanushia mazingira yangu. Kipenzi, ya leo nimefurahi sana. Usitezi sasa simu nisikilize. Haya. Abi, Ya nimefurahi. Umenifurahisha sana. Unajua pale sikutegemea kama ungenitetea ungekuwa upande wangu. Yaani uko radhi kuachana na marafiki zako kwa sababu yangu mimi. Asante kipenzi. usijali baba. Sasa mimi nitakuachaje wewe ndugu yangu wa damu, ndugu wangu, baba mmoja mama mmoja, alafu niwe na watu ambao nakaa nao vijiweni. Kwanza mimi sio mvuta bangi. Mimi naenda pale kwa kana masera ili mtaa usije ukanisahau. Lakini hawana jambo kubwa nalo nifanyia mimi zaidi yako wewe ndugu yangu. Kwa hiyo sio jambo la kunishukuru, nimetimiza wajibu wangu kama kaka. Nimefurahi sana. Ila kuna kitu ambacho kipo ndani ya moyo wangu na ni siri yangu ya muda mrefu sana. Nataka kukuambia. Okay, niambie wala mna shida. Ni siri gani hiyo Chimani? Kipenzi, hivi vitu vyote ninavyokufanyiaga uone upendo wangu kwako. Ninavyokununuliaga mashuka, mapazia, nguo, sendo, perfume, mafuta. Uone kama nakupenda. Yaani nafanya hivi vyote kwa sababu nakupenda kipenzi. Chimani, upendo wako kwangu sio wa kueleza. Yaani unanipenda mpaka naona kabisa ndugu wangu mimi na wewe una maana ya ndugu halisia. Na kwa miaka niliyokuwa nayo na umri, sijawahi kuona ndugu akipendana kama mimi na wewe. Unanipenda, unanijali, lakini mimi hata mimi nakupenda pia Chimani. I love you so much ndugu wangu. Songai upendo huo. Nakupenda kimapenzi, kipenzi changu. Ona sasa, ona maumivu nayopitia mie. Ona sasa, ona wivu wanitesa mie. Yani sielewi, nimezoa aibu na wala sijui tapata wapi suluhu. Yani sielewi, nimezoa aibu na wala sijui tapata wapi suluhu. Hivyo mapenzi kitu gani? Mbona huruma huoni? Pendanisha ndugu jamani, mbona kaonana? Penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kubwa? Penzi la dada na kaka la sababisha makuu. Penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kubwa? Penzi la dada na kaka la sababisha makuu. Na kuchomu nazi kwenda kusini. Penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kubwa? Penzi la dada na kaka la sababisha makuu. Penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kubwa?
penzi la dada na kaka la sababisha makuu. Hivyo mapenzi kitu gani? Mbona huruma uoni? Pendanisha ndugu jamani, mbona kaona rana au wendo shetani? Oh, shetani wewe, ona sasa, ona maumivu nayopitia mie. Ona sasa, ona wivu wanitesa mie. Yani selewi, nimezoa aibu na wala sijui tapata wapi suluhu. Yani selewi, nimezoa aibu na wala sijui tapata wapi suluhu. Hivyo mapenzi kitu gani? Mbona huruma uoni? Pendanisha ndugu jamani, mbona kaona rana au penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kubwa? Penzi la dada na kaka la sababisha makuu. Penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kubwa? Penzi la dada na kaka la sababisha makuu. Kipenzi, nakupenda kwa mapenzi kutoka ndani ya moyo. Penzi la dada na kaka la sababisha makuu. Kipenzi, najua unamwogopa mama na kumhofia, lakini we ni simba, unaweza kawinda kwa siri. Nakupenda. Unadhubutuje kuja chumbani kwangu ukiwa umevaa hivi? Chumba cha kaka yako unakuja ukiwa umevaa kanga moja, halafu ninavyokuangalia hujavaa kitu ndani. Chimani, naona umevuka mipaka. Nakupa onyo kali, usirudie kuingia chumbani kwangu, never ever. Mimi ni kaka yako. Na tena onyo lingine kabisa, weka akilini, hauruhusi kuingia chumbani kwangu. Sijui kunitandikia kitanda, kunibadilishia mapazia, au kununulia kitu chochote. Mimi ni kaka yako, baba mmoja, mama mmoja. Na kukulea kwa kukudekeza ni kwa sababu hatukuwa na baba, hatujawahi kumuona mama yetu. Nilikulea nikakuchekecha wangu kwa mapenzi yote, lakini kumbe yale mapenzi uliyachukulia ni mapenzi kama bwanako. Mimi sio. Wewe ni mdogo sana, na ni mdogo wangu mpendwa wa kike kabisa, ambaye nakupenda na kukuheshimu. Sina hisia na wewe za mapenzi, na siwezi kufanya upumbavu wa aina hiyo. Naomba tafadhali, hii sura unayoiona ya kaka yako mpendwa,
iendelee kuwa hii. Msije nikakubadilikia Chimami. Toka nje. Chimami. Chimami. Sometimes I'm a man and sometimes I'm an animal. Don't dance market under the transformer. I'm the bunny wire. Next time, nitakuunguza. Wewe Chimami una nini wewe? Mimi ni mwanaume nimekamilika, najisimamia na nina misingi yote na namuogopa Yesu Kristo aliye hai. Siwezi kufanya upumbavu wako hivi. Hilo kukaa mimi nakulea na kudekeza mdogo wangu kipenzi si nini. Umeona mimi kama mpenzi wako. Sasa nitaanza kuishi na wewe kwa ukomavu. Furugu tamadora mtapu wa juani. Penzi la dada na kaka mbona lazidi kwa kubwa. Penzi la dada na kaka la sababisha makubwa. Chimami, wewe ni mdogo wangu. Nikisema ni mdogo wangu, sio ndugu wa ukabila, ni ndugu totally. Nimekulea ukiwa hivi, ukiwa kinda. Mpaka unafika umri huo, umekuwa kutokana na mikono yangu na kupambana kwangu. Hawa wengine unawaona kina mama mdogo wamekuja juzi tu. Kwa hiyo nimekuwa na wewe muda mwingi sana. Nimekupambania kwa kila hali. Hata ulivyokwenda chuo kusoma, uko shule mimi nilipambana sana mdogo wangu. Kaenda shule ukasoma. Naelewa hisia zangu za mapenzi Chimami, lakini nikwambie kitu. Sio kwamba mimi sio mwanaume lijali, no. Mimi ni mwanaume lijali Chimami, mdogo wangu. Na hicho kitu nachotaka kunipa au unachotaka nikifanye kwako, nina uwezo wa kukifanya Chimami. Nina uwezo wa kuipiga tu vizuri. Lakini nikipiga, nini kinachotokea? Nini kinafuata Chimami? Nitachanganyikiwa. Siwezi kuwa binadamu tena. Nitaharibikiwa Chimami. Siwezi kuwa mtu. Siwezi kuwa kaka bora kwako tena. Naweza nikapata uchizi. Maana hiyo ni laana. Wewe ni mdogo wangu, baba mmoja mama mmoja Chimami. Mimi nazunguka hapo nyuma na kuangalia mdogo wangu na kutanalia machozi. Kisa penzi la kaka yako. Mimi ni kaka yako Chimami. Jaribu kutafuta njia nyingine uprove hili.
Jaribu kuhamisha akili zako Chimami, ziangalie mtu mwingine. Tafuta hata mwanaume wa uko nje. Mimi ni kaka yako Chimami, nisamehe, siwezi kufanya hiyo tukio. Tasamehe mdogo wangu, siwezi kufanya hivyo, siwezi kutembea na wewe. Nakupenda na kuheshimu na kulinda na kugadi kama mdogo wangu. Naomba unielewe Chimami. Kipenzi, japo mimi nakupenda sana. Upendo wangu sijaanza kukupenda leo. Nimeanza kukupenda tokea nyuma. Hata kipindi kile naenda shule, nikopo sisomi. Matokeo yanatoka nimefeli. Nilikopa na kuanzia masaa 24. Baada ya kusoma nakaanza kukuwaza wewe. Nikilala na kuota. Ikafikia stage nikakata kukaa bodi kwa sababu yako. Kipenzi nielewe, nakupenda. Sio hivyo, sio mapenzi tu. Nakupenda ni mwangu. Nina wivu na wewe. So mdogo sana tu. Nakupenda wewe, moyo wangu, kilingi cha moyo wangu kipenda. Naomba upokee. Hiyo pesa ni ya nini? Unanipa hela ya nini? Mimi sihitaji hela kutoka kwako. Naona unacheza kidogo upendo wako kwangu, naomba upokee. Okay. No. Chima, siwezi kupokea mzigo ambao siujui nani kaufunga na una maana gani kwangu. Sipokee hiyo hela. Kwangu naomba upokee. Chima, nachukua hizo hela. Lakini please, zisiwe zimefungamana na kitu chochote. Zisifungamane na sheria yoyote au lolote, please. Naomba upokee. Nashukuru kwa kupokea. Ila ombi langu kwako, hiyo pesa nilokupa, naomba utafute sehemu yoyote mbali na hapa. Mimi nitakuja kwa ajili yako. Nahitaji kuwa na wewe. Naomba unielewe. Chimami! No! Nisikilize kwanza, nisikilize. Chimami, naomba hili tukio litakalofanyika hapa lisijirudie tena. Kipenzi,
Mara moja tu tumeshafika mpaka hapa. Sasa pa getini tunafanya nini? Twende ndani. Usije ukasema labda mimi kukubali kuja huku napata faida. Sipati kitu chochote. Sijisikii furaha aina yoyote. Naomba isije ikajirudia tena. Nafanya hii moja tu. Lakini naomba unipromise na mimi nikupromise. Tusirudie upumbavu na ujinga tunataka tufanye. Nakupromise. Basi tuingie ndani. Hapa ni hapa nje. Nakuahidi. Hatutarudie. Hautarudie. Jesus Christ. Chimami, nini mdogo wangu? Oh God. Our Father in heaven, your name be hallowed, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Take us, do not into trespasses, but deliver us from evil.
Nahitaji paracetamol. Za shilingi ngapi? Za buku. Utatumia 2 kutwa mara 3. Sasa. Pale. Sister, mambo. Unajua mara kibao unakuonaga. Lakini nashindwa kukufuata kwa sababu unajua unakuwa katika harakati, hata mwenyewe nakuwa katika harakati zangu. Leo niko free, nimekuona pale kwenye grocery ulikuwa unachukua vitu vyako, unaelewa, alafu nimetoka kukuelewa kitambo tu. Sasa shida la yenye mwili sio shida. Tena mwenyewe ukiangalia rangi hapa kwa sababu ya Mission Town tu. Lakini mimi nimetokea kukuelewa, nakupenda. Yaani tena najikuta wakishua, hata wakishua wapi mwenyewe wakishua ila rangi tu ya hapa. Wakishua angekunywa safari kama vile anatembea na mguu. Huyo mwamba hivi sio vitu vyake. Yaani hapa yenyewe leo nashangaa. Sijui kakutwa na nini huyo. Ngoja tuone. Chimami! Sasa sister, mimi nilikuwa nakwambia naamua kusuuza nafsi yako kwa vitendo. Sawa? Mwamba huyo hapa. Zile sauti zote tunazosikiaga za kasuku utazisikia leo. Sawa. Ushtuki kama anatoa nyoka. Sasa ndio shtukaje wakati umeshasema Absa ni mwanamuziki. Kama sinamaliza kulasa kukusifia. Yona basata ukinifunia. Sirusi zila nazopata mie finia. Mjusi utawa barasta mparamia. Na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana iwe mlevi, nimeyumbe njia kwa maana we mlezi na unanijulia hawana
hawezi wakukulipia dia bawa naishi hapa. Penzi lako mizani mizigo shiwa bawa naishi hapa. Penzi lako mizani mizigo shiwa bawa. Bana hatari. Bana hatari. Bana hatari. Unajua muziki? Okay, sawa. Unajua? Asante sana, sisi nikupigia nyimbo nyingine basi. Hii ndio tutaipenda zaidi. Alafu nakuja anatoka wasanii waeleweki wamevaa nguo kama majani. Kuna watu wanajua kuimba. Najua sana. Ukora tisha nilikuwa na pressure tu, alinizalimisha, aliniacha zalani ungeaga maisha, kesha kia kiko ukanikaribisha kabisa, ukanidatisha, ukanipendezesha, ukaning'arisha. Achana mveo wa mwanzoni alinikondesha, usolijawa na vishimo kaputiza mwonekano, kuonekana kama kituko, kumbe yaliyomo yameona bado. Taratibu mama, tunamumizano, taratibu mama, atajitawala, taratibu mama, tunamumizano. Yani bado atasubiri, bado hatari, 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 penzi, hatari, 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 penzi, hatari, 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 penzi, hatari, hatari. Wanapendani wengine huku nyumbani tunakula chapati na visupu, usome mitaani tunaanza vurugu usumbufu, nifusijwaji nipa furaha na wala kiteseki niwananijuna para. Acheni yetu listawi amju alikanishika kumfata yani bado atasubiri, bado hatari, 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 penzi, hatari, hatari, hatari. Bwana, yani unaimba kwa feeling mpaka nilikuwa nahisi kama kwenye ubongo kuna kanyundo kadogodogo ka misumari zile za piano. Hapo kuna sikia feeling zinaenda mpaka kwenye moyo. Nahisi kama nataka kulia. Unajua hivi vifaa hivi muziki hapa na live hii inakuwa yenyewe kabisa, sababu ni muziki hapa hakuna kitu chochote, yani hii nature kuna tusia muziki wenyewe kabisa. So wale wengine wanapaka wakanini yani hapa tunapata kitu muziki wenyewe, yani hapa katika umeme sisi bado tunaendelea kuimba. Bwana nikwambie kitu. Mimi bwana ndoto zangu kubwa ilikuwa ni kupigana ngumi, masumbu ya kina Mandonga nini mfaume au si? Lakini kwa jinsi ulivyoimba mwanangu, mimi naingia kwenye muziki rasmi. Karibu karibu. Uimba. Hauna nyimbo yoyote ya mapenzi tuchangie? Uimbe kidogo, afu na mimi niachie nafasi hapo nijaribu kuingiza verse zangu hapo unione nipo kwa mtu hatari. Sasa postari fulani hivi au si? Ya kumwimbia mtoso fulani hivi. Yes, yeah. Sawa. Jamani. Ndio kuimba sana mkaka. Kwani rafiki yangu. Wewe mwambia na watu. Huwezi kumleta Mbosso, uni zaidi. Mabebe, Juliza, mabebe, tu
my baby, so beautiful, so beautiful. Wewe nzuri, tena unaponga shepu na unakubalika sana kwetu, mrefu kama kiawe, wengine mumbiga ila we, ila my baby, my baby, my baby. Yeah, nakuja hapo sasa. My baby. Yeah. Twende. Haikatisa vituti kwako mimi koma mtuti. Twende kwenye party ndo tena wakati. Chagulie shati, suruali na buti, mami usinivute shati, basi twende tukachati. Tatizo ni nini white na wakati unasikia chani juice na chapati. Fika kwenye party kwanza tukapate lunch. Ukitaka ugali ugali au machichi baby nitakupa vyote, ugali na parachichi. Na kujua zako nataka tufike bichi, tukapunge hewa upepo wa michikichi, tukale maembe yaloiva na mabichi. Tutakwenda kesho kwanza twende kwenye mechi. Vipi mami wangu, mbona unakuwa mbishi? Kule kwenye pale kuna nyingi na kinakshi, kuna madada wengi makaka mpaka mabashi. Twende tuko chicha tunanukia malachi. Shoo! Mimi naimba. My baby, so beautiful. Poa mwanangu. Yaani unaimba kinoma. Yaani mpaka nimejikuta. Asante sana. Mpaka nilikuta mimi mwenyewe na feel kuimba mwanangu. Nashaka mistari inatiririka, sio hesabu chote sio. Sasa mwenyewe mbaya. Sikuwa nayo hiyo mistari. Hizo zote feeling zako mwanangu. Una kitu. Wasikia. Hizo umeona Sister. Mimi nilikwambia nina watu. Nina watu ndio lagi mimi nashindaga hapa nyumbani. Huwezi kujua mimi nimempata wapi mwamba. Cheese boti. Au sio? Kuna hata wajifanya naimba mtu kavanguo kama majani utafikiri bushimeni, lakini uzilo tu kama mbuzi. Umesikia sauti inavyopangwa hivi? tena ndo yenyewe kabisa. Mwamba. Nakubali sana. Ngoja niongee na sister yangu mara moja na kukuta hapa au si? Poa. Wewe endelea kupiga gitaa tu hata biti. Nataka hata nikiwa nje huko mitamia nasikiliza. Ile mwenyewe mimi ndio nalipenda kulipiga. Wewe piga mwanangu, wewe njoo mwanangu. Misifiki utampaka kichogo laini shi, ongeza marahido, ongeza manjonjo kibirikata. Chimami. Umesikia huyo mtoto? Ana sauti kama kinanda. Huyo mwamba anaimba dunia ya 10. Yaani hizi sauti mimi nilikuwa nazisikilizaga zamani. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Voice Wonder. Ndio alikuwa na sauti kama Esther. Aliacha kuimba muziki. Sijawahi kusikia sauti za kasuku kama huyo mwamba. Huyo mwamba anaimba. Tuelewane Chimami, huyo mwamba anaimba. Yaani kipenzi, yaani ni anaimba vibaya mno. Sio umemtoa wapi huyo? Yaani kwani rafiki yako huyo? Chimami. Chimami, I wish umeenjoy. Yeah, kuenjoy nimeenjoy, lakini ulivyoingiza sauti yako na zile tone na yale maneno yaani umenikosha balaa. Yaani unajua, yaani imeingia kwa moyo ndani kabisa kipenzi. Chimami, mimi sio msanii. Mimi pale nimeingizia tu ili na sasa sija katuona watu chipu kwamba na sisi tuna vitu tunavijua, lakini yule ndo msanii na kajifunza kasomea, unaona anajua kupiga hadi gitaa. Na ndo maana mimi nikasema ili nikamate furaha yako lazima nikuletee mtu ambaye anajua kuimba. Kwa hiyo yule kijana mimi nimemleta kwa ajili yako. Sawa? Nimemleta kwa ajili yako kabisa. Na I wish kwa jinsi alivyoimba, alivyokuwa na tune, melodi yake na kupiga gitaa, ushampenda. Na yule ni rafiki yangu kabisa, hana shida hata kama anaimba vipi. Yule ni rafiki yangu, hana shida. Hata kama nataka kusajiliwa Wasafi,
Ukimwambia kitu hawezi kunikatalia, tumetoka mbali na yule jamaa. Naomba umkubalie. Kama ushampenda. Kama ushampenda, mimi nitaongea naye, nitamwambia bwana mdogo wangu kwa kupenda, naomba uwe naye, atanielewa. Hata mimi nitajisikia raha sana kama atakuwa shemeji yangu. Kwanza wewe ndio na shemeji mpiga gitaa. Mimi nitatamba mtaa wote watanijua. Kila saa natembea naimba. Kila muda natembea naimba. mimi nimpende yeye. Kamwe siwezi kumpenda. Moyo wangu uko kwako. Yaani siwezi kumpenda mwanaume mwingine. Furaha yangu mimi ipo kwako. Chimame, nisikilize basi. Usinikatishe tamaa. Mimi ni ndugu yako ambaye nakutafutia sehemu salama za kutulia. Mtu mwenye kipaji chake. Mimi ni ndugu yako. Mwisho wa siku tu, ukiningangania mimi unaweza ukapata laana. Mimi ni kaka yako fika kabisa, pure kabisa, sijachanganywa. Kaka yako original. Sasa mimi nahangaika kukutafutia mtu ambaye hana undugu na wewe. Hata mkiamua kuingia kwenye mahusiano, haina shida. Jamii haiwezi kuwashangaa, ni wewe na yeye. Mimi naomba tu ufanye hivi. Usifanye kuwa roho yako ngumu. Sawa? Wewe mkubalie huyo jamaa, hana shida, afu mambo mengine atafuata, sawa? Kipenzi, kwani uelewi hapa? Niomba siwezi kuwa naye na siwezi kumkabidhi mwanaume mwingine moyo wangu. Kamwe. Utafanya. Sasa najua labda huyu haja kufurahisha, labda kwa sababu karasta zake kazipinda pinda. Nina jamaa yangu mmoja anaitwa Jomailo. Mtume Muhammad subhanallah anaimba ndo alopiga ile nyimbo yake ya akikuchagua mfanye hawa special, mfanye hawa special, mfanye. Nikimleta Jomailo, I wish utampenda Chimame. Huyo aondoke, nikamlete mwingine basi. Jomailo ni rafiki yangu na hivi yuko ya Moto Bendi. Kipenzi, hata nani, hata ungemtoa msanii huko Wasafi ukamleta hapa eti kwa ajili ya kuwa naye. Yaani kipenzi, siwezi. Sasa Kimami, hilo ni pepe. Hapana. Paka kichoko raini shi. Ongeza marahido, ongeza majonjo. Kibiri kata, mina kikongo oh. Ngapa nikomecho, sijapaka hata kongongo. Ngongongo, unavyonipa bado, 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 sijafika na mimi. Mwanangu, mimi nakushukuru sana. Nashukuru sana sister yangu kafarijika hapa. Kwa hiyo piga hapo, mimi kwa naomba tuishie hapa tu kwa leo. Bila fresh, mmependa sana vibe lako, mimi safi. Next time leo unanifungia mtaani tukapiga viziti. Wewe yani hapa ni muda wote tu. Mimi nikisikia vibe yangu limekaa na kushtua, maana unakuja unafanya vitu. Sawa kiongozi. Sure bwana. Mimi kwa timu fulani hapa inabidi nikimalizana nayo. Kweli mwanangu, umetisha. Sasa brother. Poa, ngoja kutoa mwanangu familia. Dada. Bye. Okay. Enjoy next time tuonane.
Huyo mwamba hivi sio vitu vyake. Yaani hapa yenyewe leo nashangaa. Sijui kakutwa na nini huyo. Ngoja tuone. Chimami! Umeona? Si nilikwambia? Huyu mwamba sio vitu vyake. Ungawa na sali nini? Ye awa. Haibiki awa iza maskani. Asingi ngana sali nini? Sasa hapo mwanangu mwenyewe unanichanganya. Yule kanichanganya na wewe ndio unanichanganya unajua. Patika makambo na wewe wana. Oyebi. Yepe haibiki awa iza maskani. Hebu nisikilize. Soki asingi nga ifona pesa still. Sister Ozoka mwana. Unamaanisha nini hapa? Nasema hivi huyu anakuja hapa maskani. Anajua kama hapa ni maskani anaomba. Ni mnyime kwa nini? Sikia, lile folonya. Yaani hizi pigo sio pigo zake kabisa ninavyokuambia. Sasa mimi hapa shida yangu iko nini? Bro, mimi nilikuwa na wacheki tu. Kama mtu mwenyewe harufu yako hapa ameshindwa kuvumilia, ataweza ganja kweli? Shauri yenu. Sio vitu vyake. Sio mnakuja mnamgea vipisi hapa. Huyu sio vitu vyake au vipi? Sister, acha hivyo, changanya kwanza na wewe hapo. Umeona? Shauri yenu. Mpaka mayanki wanamjua. Lile folonya mwanangu, lile folonya. Ule mwili wa bure ujue. Kutala yena mama naye. Etaingati. Kwa yao asengi na pisi. Sikia, chana naye. Utika yeye. Na wala sijui tapata wapi suluhu. Yani selewi nimezwa aibu. Na wala sijui tapata wapi suluhu. Penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kumu. Penzi la dada na kaka, la sababisha makuu. Penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kumu. Penzi la dada na kaka, la sababisha Chimami! Wewe Chimami, tema. Wewe, tema.
pesa nilokupa. Naomba utafute sehemu yoyote mbali na hapa. Mimi nitakuja kwa ajili yako. Nahitaji kuwa na wewe. Naomba unielewe. Unadhubutuje kuja chumbani kwangu ukiwa umevaa hivi? Chumba cha kaka yako unakuja ukiwa umevaa kanga moja, halafu ninavyokuangalia hujavaa kitu ndani. Wewe Chimami wewe. Wewe uko serious au unatania wewe? Niko serious kipenzi. Nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu. Ule wipo wote naokufanyia wewe, naokuonesha sio hivyo wa kawaida. Nakupenda sana. Yesu Kristo le hai. Chimami, umefika hatua ya kutaka kujitoa uhai wako. Bora nife kuliko kuishi na kaka ambaye hajui thamani ya mdogo wake. Chimami, unaongea nonsense. Chimami, ni kauli gani na ni maneno gani? Mimi ni kaka yako piwa. Ni kaka yako ambaye sijachanganya, ni kaka yako nimenyooka, ni kaka yako Lula. Kwa nini unaamua kuwa na hisia na mimi wakati kuna vitu vingi, kuna wanaume wengi? Unafikia hatua ya kutaka kujiua kisa eti ni kaka yako ni mimi kweli? Chimami, unanipa mtihani. Basi niache nijiue. Nakuja kufanya nini hapa? Niache nijiue. Sikiliza. Mimi ni kaka yako, nakupenda sana, na ni kaka yako, nimekujali, nimekuinua tangia uko ng'aa, niko na wewe. Sasa siwezi kukubali mdogo wangu Chimami naye kupenda ujiue kisa mimi. Nafuta machozi sasa. Sintolia tena. Yes. Wewe unataka kujiua kisa mimi? Ndio. Okay. Nakupa unachokihitaji ili mradi mdogo wangu baki kwa hai. Niko tayari sasa kulala na wewe. Naomba unyanyuke tuongozane chumbani kwangu. Yes. Sitaki kukupoteza. Twende chumbani. Penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kubwa? Penzi la dada na kaka la sababisha makubwa. Sikiliza basi Chimami, mimi roho yangu inadunda sana. Roho yangu inadunda msiri ya nahisi inatoka kwenye kasha la moyo. Please naomba nikwambie kitu. Hatuwezi tukagailisha hili jambo tunalotaka kulifanya. Tukafanya kitu kingine tu cha maana. Ngombe mara ngapi kipenzi? Au unataka mimi nife ili yako irizike? Yaani unataka mimi nife hata sija kuonja kweli? Nisaki. Nikwambie mara ngapi kama mimi nakupenda? Nikwambie mara ngapi? Basi Ungeniacha tu mimi nife. Nisikilize Chimami, nisikilize vizuri basi. Sawa, mimi sitaki kukubishia sawa. Niko tayari kwa roho moja. Hata kama roho inanidunda, nitafanya hivyo hivyo tu. Sawa. Sasa fanya hivi. Tangulia chumbani. Mimi nijaribu kukaza hiyo milango, nifunge na geti. Ili mradi nikija, tutulie, mtu asija kaona hili jambo, sawa? Unaniahidi? Nakuja bwana.
Nenda basi chumbani. Nenda chumbani bwana. Penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kubwa? Penzi la dada na kaka la sababisha makuu. Penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kubwa? Penzi la dada na kaka la sababisha makuu. Hivyo mapenzi kitu gani? Mbona huruma uoni? Pendanisha ndugu jamani, mbona kaona rana au wendo shetani? Oh, shetani wewe. Ona sasa, ona maumivu nayopitia mie. Ona sasa, ona wivu wanitesa mie. Yani selewi, nimezoa aibu na wala sijui tapata wapi suluhu. Yani selewi, nimezoa aibu na wala sijui tapata wapi suluhu. Hivyo mapenzi kitu gani? Mbona huruma uoni? Pendanisha ndugu jamani, mbona kaona rana au? Penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kubwa? Penzi la dada na kaka la sababisha makuu. Penzi la dada na kaka, mbona lazidi kwa kubwa? Penzi la dada na kaka la sababisha makuu.